Attention, please. This is another public announcement from NJ Records, given to you by Nora and Sam. Yeah. Na gari na pinjari na Prince Dolly Sykes. Na mwona do white si ujui amevaa glasi. Eti mambo usafi. Sama naomba lifti. Nataka lifti kapande kitoge uchumi. Hii kaka mwona na njibu majibu ya kimuni. Elu toka pa mtakufa na ukimu nye mabiki. Afu kuna demo anapenda sana kunzingua. Uwa ntafuti paka skin metoka tua. Halo, mbona squeeze wanyakani? Mwakua mwosu. Ah, we acha ujani. Ibu najua kwanza uko naongea na nani? Sinura. Ingwea. Basi samahani. Mwingine alikuwa ananipita bila ta salamu. Na shangaa squeeze eti Nura umekuwa hisamu. Mwingine nilienda Tanga kuperform. Na kumbuka vizuri sana kwamba nilitumia kondomu. Wiki mbili baadaye tisa kaniandikia barua kuwa na mimba imezitisa na nataka kujifungua. Kama ni kuhusu fedha mama cha kusaidia sina. Labda nikusaidie tu kumchagulia jina. Vichete vya jipitisha tu kama wiper. Post letu ni counter. Hakuna kuwaita. Yeah, kama kawaida. Sijia tulia mara napokea kikaratas. Naomba tuongeda kamoja tuba. Sijia uliza ni nani mara uya hapa. Nipe nafasi sito kuwacha na hapa. Oh, na bati mbea juzi tu nilikuwa kilosa. Na huko minenda kutoa gosa. Basi hata girlfriend. Dini ya irusu. Jamani naomba basi japo nipunguzu. Kwa hilo mtafute kesho usiku saa 9. Naomba namba ya simu. Sina kabisa. Naomba basi japo nichukulie bia. Okay, wait, ampe bia alafu mwenye atalipia. Mabana mchizi, nisha mwona, nikamua tu ni mfanyo uchizi. Nikampigia simu, honey, njoba smaskani. Leo dingi huu nyumbani, leo haiwezekani. Wewe, sinakona kububa huku na kunywa bia. Kumbe umeniona, nilikuwa tunakutania. Amna chakutania kitu mto, utaumia. Nikamchunia hata kipiga simu, nikana mkatia. Eta katuma message. Naomba tuunane Jumatatu. Nikamjibu, sita kuwepo, nitakuwa nimekwenda kidatu. Basi akapiga. Basi tufanya Jumatatu. Nitakuwa sitarudi, labda tupange siku nyingine. Jamani, basi tufanya Jumatano. Nitakuwa Dodoma bungeni kwenye mkutano. Alhamisi basi nimekumisi. Sikio ndo kwanza kuna hotuba ya rais. Ijumaa je? Sikio itakuwaje? Jumamosi. Kweli wewe unamkosi. Mimi nitakuwa Shinyanga na show na wagosi. Jamani, basi tufanye Jumapili. Aina noma kama unaweza kusubiri, nafikiri nitarudi baada ya miezi miwili. Siwezi, basi tuma dola 10. Si unajua zinauzwa? Tuma kwanza 1000. Hebu na kijundo. Shajua mademu wa squeeze wa kwa trofi yao na gambeti. Oh, mina ngoma. Kama na ngoma unamongezea gitaa na keyboard na kila kitu afa anafungua bendi au vipi? Sana tu babake.